Sio jambo rahisi, hali si hali tena katika mji huu wa Nairobi, wakati ambapo mikimbio ya hapa na pale kati ya maafisa wale wa polisi na raia inaendelea kushuhudiwa hapa jijini Nairobi. Hakuna amani. Maafisa wale wa polisi wanaendelea kurusha vitoza machozi kama njia mojawapo ya kukabiliana na raia. Ni baada ya IG Jafeth Kome kudeklea kwamba maandamano ya Azimio la Umoja si halali na kuyaita null and void. Hata hivyo, maafisa wale wa polisi wameendelea kuleta hali ya mshike mshike, huku wafuasi wa Azimio la Umoja nao wakiendelea kugairi amri ya maafisa hao ya kuondoka katika street za Nairobi. Wiki jana viongozi kadhaa katika muungano wa Azimio la Umoja walishikwa na kushtakiwa kwa makosa ya uharibifu wa mali, huku mali ya dhamani nyingi zaidi katika supermarket ya Muhini Mweusi yakiripotiwa kupotea. Licha ya clashes mbalimbali za makanisa kuhimiza viongozi hao wawili, Raila Odinga na Rais William Samoei Ruto, uketi chini ili kutatua mzozo huu wa kisiasa ambao unaendelea kushuhudiwa, wandani wa Rais William Samoei Ruto ameendelea kushikilia kwamba hakutakuwa na mazungumzo yote ambayo yatashuhudiwa kati ya Rais William Samoei Ruto na Raila Odinga kama njia mojawapo ya handshake. Wametuhumu maandamano ya Odinga kama njia mojawapo ya kuharibu biashara, vile vile kuzusha hali ya uchumi humo nchini. Odinga amekuwa akishinikiza serikali ya Rais William Samoei Ruto dhidi ya kupunguza gharama ya maisha, suala ambalo limekuwa kikwazo kwa Rais William Samoei Ruto. Ndivyo hali ilivyo, unaona maafisa wa polisi wanaendelea kuviatua zile tiagas kwa raia ambao wanaendelea kuandamana. Takuwa kuletea taarifa nyingine zaidi, usikwende mbali, hii ni